kila mtu anaweza kufanya, pia na hiyo product yake aliyoizindua. Yes. Kuna mambo mengi yanaendelea kwenye mitandao, hususan bato kati yako na Gigi. Unajua ni kwa sababu gani? I don't know. Lakini unaonekana ukijibu kwenye moja ya media ukisema kwamba Gigi alidai kwamba huyo mtu ambaye mnamgombania akitajwa mchezaji wa Yanga. Please. Na naweza kuzungumzia kuhusu mimi, sitopendelea kumzungumzia mtu yoyote. Ni kweli upo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Pacome? No comments. Ukisema hivyo mashabiki zako wachukue ipi hapa? Wachukue no comments, sina jibu la kusema. Lakini tutegemee mwaka huu labda utaingia kwenye ndoa kwa sababu tunaona mastaa wengi wakiwa wanaolewa? Inshallah, kila kitu anapanga Mungu. Kwa hiyo Mungu akinijalia nitakuwa kwenye ndoa. Ni mrefu mng'avu au yukoje? Yaani kwa maana shemeji yetu. No comments. Nataka kabisa kumtaja. No comments. Unaogopa kuibiwa? No comments. Ni kitu gani ambacho umepanga kukifanya mwaka huu ambacho ni kikubwa, kwa sababu tunaona wasanii wengi wakifanya mambo makubwa, wakizindua product tofauti, wakizindua biashara kubwa. Wewe upande wako? Na product ambayo inakuja very soon inshallah. Kwa hiyo watu tu wakae tayari kwa sababu nikisha sema inakuwa sio surprise tena. Yes. Ni kitu gani ambacho sisi hatukijui unatamani watu wakijue kupitia wewe, kama wewe, mashabiki zako na watu wanaokufuatilia? Mimi na imani sana, ni mtu wa Mungu sana. Yes. Na siku yako huwa inaanza vipi na unaimaliza vipi? Ukisema kwamba leo siku yangu imekuwa bora kabisa, kibunda kinakuwa shilingi ngapi kwenye wallet yako? It's depend na kitu nachokifanya au sehemu unayoenda. Yes. Ukizungumzia baadhi ya sherehe ambazo zimefanyika mwaka huu, sherehe ya Hamisa Mobeto imechukua nafasi kubwa sana kwa maana inaonekana ni harusi yenye gharama, lakini pia imeacha historia kubwa. Ni kitu gani ambacho unaweza kuzungumzia kwa mambo ambayo yanatokea sasa hivi kwenye mitandao, labda message ambazo zinavujishwa na nini kuhusiana na kusema kwa Aziz Ki ambaye ni mume wa Hamisa Mobeto? Maneno yapo, watu tunasemana kila siku, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo ni mtu tu stay focused, ufanye mambo yako kwa sababu kisha kuwa star kuzungumziwa ni swala la kawaida, si ndio? Yes. Leo umependeza sana. Kivazi chako kimegharimu shilingi ngapi kuanzia nywele mpaka chini? Kiukweli tukianza nywele yangu ni TN Luxury Wings, $3,500. Ukikalkulate ni kwenye, nafikiri nitakalkulate wenyewe lakini it's real, $3,500. Vazi langu from Nice Store $200,000. Full outfit ya vitu saa yangu $3,000. Yani it's ni hela nyingi. Yeah. Hivi viatu, pochi ni vitu ambavyo vinapatikana hata Nice Store. Pochi $200,000, accessories sio gharama sana. Kwa hiyo vazi langu linaweza kuwa $500,000 ila nywele $3,000 na. Kima cha chini kabisa ambacho ushawahi kupewa na mwanaume ambaye uko naye kwenye mahusiano kama zawadi kilikuwa ni shilingi ngapi? Mara ya mwisho nakumbuka nilipewa siku ya girlfriend days $15,000. Ndio naona ilikuwa ni kitu cha mwisho ninachokumbuka. Ni Pacome au nani? No. Pacome ashakupa shilingi ngapi wewe? No comments. Ukaribu wenu ukoje kwanza? No comments. Tegemea chochote, una ndoa kama vile ambavyo Aziz Ki ilikuwa ikisemekana mwisho wa siku kitu tukaona ndoa ya maana, ndoa fulani ambayo imeunganisha mataifa mawili, tutegemee? No comments. Sihitaji kumzungumzia mtu, tunaweza tukazungumzia kuhusu mimi. Niulizeni kuhusu mimi. That's right? Ni swali gani ambalo hujalipenda katika maswali ambayo nimekuuliza? Kumzungumzia mtu mwingine au kuongelea mtu mwingine. Kama mtu gani? Yoyote ambaye mimi kwangu wewe unahisi mimi na yeye hatuna mawasiliano mazuri au maelewano mazuri. So umeniuliza kuhusu Diamond nimekujibu, umeniuliza kuhusu Hamisa nimekujibu. Yes. Ni swali gani tungeenda kuuliza na swali gani ambalo ulitegemea tutakuuliza hapa na bado hatujakuuliza na unatamani uulize? Sijui. Maybe kuhusu kazi yangu, biashara zangu. Yes. Sawa, tutatoka kwenye biashara na kazi yako. Unajua kila mwanamke ana ndoto siku moja aje kupata mtoto. Wow. Na umri unazidi kusogea kila siku, namba inakuwa inaongezeka kwa maana ana miaka 20 na siku moja, ana miaka 22 na siku 2 na vitu kama hivyo, si ndio? Wewe kipindi gani ambacho unatarajia kupata mtoto kwa sasa? Inshallah, kwa sababu
Ndoa, mtoto ni majaliwa ya Mungu. Naweza nikatamani sasa hivi na nisipate, naweza nikatamani baadaye na nisipate. Kwa hiyo mimi vitu vyote uwaga namwachia Mungu. Na wakati sahihi wako wa kupata mtoto ni upi? Ukiwa ndani au ukiwa nje ya ndoa? Nikiwa nimeolewa, of course. Sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu. Kwa hiyo na wish iwe hivyo. Na pengine ni mwanaume wa aina gani ungetamani awe mume wako? Features gani awe nazo au tabia gani? Awe mtu mwenye imani. Sasa mimi na imani sana. Awe Muislamu first of all. Kuhusu muonekano pengine labda awe kidogo mrefu, sio mnene. Yes. Asiwe mweusi wala sio mweupe. Sipendi wanaume weupe. Mbona kama inakuja picha hapa Kome? Au unaonaje? Yaani mnamng'avu fulani hivi, tatu mkononi. Kwenye issue ya pesa, awe na pesa au na uchumi. Sasa mimi ni mwanamke ambaye nahitaji pesa. Siwezi kuwa na mwanaume ambaye yani mpaka namchoose basi. Kwa sababu maisha kuishi lazima, nadhani mnanielewa. Sitaki kukufuru. Na ukiulizwa upe kiasi gani ili urudiane na ex wako, unatamani upewe shilingi ngapi? Siwezi, nikishaachana na mtu siwezi kurudiana naye. Sina desturi ya kurudiana na mtu. Na ni kitu gani kukufanyia mwanaume hawezi kabisa kurudi kwenye maisha yako? Sasa disappointment zinakuwa nyingi. Kwa hiyo siwezi kusema ni nini ila sipendi tu mtu muongo. Ni kitu gani ambao ulipigwa na ex wako ambao unasababisha usema siwezi kurudiana naye huyu? Sikumbuki, ila sipendi kuongelea sana mambo ya ex, ni vitu vya nyuma, yani sipendi kuongelea wakati uliopita. Yes. Neno lako zuri kwa usiku wa leo. Nawapenda. Sisi tunakupenda pia. Salimia kwa Kome. Clever vipi? Mbona uko nyumbani saa hizi? Au na wewe shamba limekushinda kama mimi Unafeli wapi Mashaka? Yaani hadi leo unategemea kilimo cha mvua rafiki yangu? Mimi hapa nilipo naweza kuona kila kitu kwenye shamba langu. Watumishi wazembe na waona, nina mitambo ya kisasa ya umwagiliaji, nimeweza kuweka teknolojia za kisasa shambani na mambo mengi yanaendeshwa kwa mitambo tu. Ingekuwa hujamaliza pesa, ningekuambia unipe oda zako. Mashaka, acha ushamba. Ina maana kazi yote inayofanywa na serikali ya awamu ya 6 wewe huoni? Hakuna kijiji cha Tanzania ambacho hakijafikiwa na nishati ya umeme. Yaani serikali ya awamu ya 6 haina deni. Wewe jitahidi, fanya maombi, lipia uletee umeme haraka mpaka shambani kwako. Mimi nayaweza yote haya kwa kuwa gharama za uendeshaji ni nafuu sana nikitumia nishati ya umeme. Utajanjaruka lini Mashaka wewe? Nishati ni maendeleo. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wakala wa Nishati Vijijini, REA.